Kulingana na walioshuhudia, mwenda zake alionekana akigombana na mpenzi wake wa zamani kabla mwanaume huyo kumdunga kisu na kutoweka kumwacha akiuguza majeraha. Kwa bahati mbaya, mwenda zake aliaga baada ya kufika hospitalini. Nilikuwa nimetoka huku juu, nilikuwa nateremka kwa penye nafanyia biashara. Nikaona chali yake na wewe marehemu kama wanaongea. Sasa vile walikuwa wanaongea, nilisema ni kama kuna venye wanakorofishana, lakini sasa unajua tumezoea saa zingine wanakosananga. Baada wanakuja wanarudiana pamoja. Sasa vile nilitoka hapo, nilifika hata sikufika distance, hata ikuisha dakika moja. Tulimka kitu chini kidogo, nikasikia watu wanapiga nduru nyuma. Mwizi. Vile tulirudi, tukapata tayari msichana ameshadungwa kisu, ana bleed. Ndio tukafanya shughuli ya kumpeleka hospitali haraka haraka, bahati mbaya akakufa. Sara Mulama, ambaye ni dadake mwenda zake, anasema kuwa hii si mara ya kwanza kwa mhusika kumpiga na kumuumiza mwenda zake, kwani ni kitu ambacho amekifanya kwa muda mrefu. Single mother, watoto wawili, anaitwa Naurel. Mwenye amemuua ni ex. Si hata ni bwana yake ama nini, ex boyfriend ndiye amemuua. Asi hata walikuwa naishi pamoja. Ni mtu anamtafuta tu akipata pesa. Ngana kuja anaanza kumtafuta, akikosa pesa anampiga, anamuumiza. Hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili. Mara ya kwanza alipasua kichwa, ile nilisikia. Mara ya pili ameamua kumaliza. Dadake sasa anataka haki itendeke kwa familia hiyo na mshukiwa kukamatwa, kwani mwenda zake amewaacha watoto wawili wachanga ambao hawawezi jitegemea. Na ni mama watoto wawili, kijana na msichana. Haki itendeke kwa watoto wake, huyo mtu ahukumiwe. Hata kama inawezekana pia atoke, jua hata sioni maana ya kuishi yeye. Jua macho watoto wadogo hajielewi. Mkazi mmoja ametoa wito kwa wanandoa wachanga wawe waangalifu na watu wanaojihusisha nao, kwani wengine wanaweza kuwa wahalifu. Kwa wasichana wale wajaolewa na vijana, ukipata mwanaume usiharakishe tu kwenda kuoleka. Kwanza jua chali mzuri, ujue kwao ndio muweze kufanya kitu hiyo. Sasa kwa example kama sasa huyu mwenye amekufa, huyu jamaa tujii kwao, unaona? Sasa hata akienda hakuna pale tunaweza kuwa na information venye tutampata, unaona? Sasa at least ndio mtu aingie kwa relation na ya chali na dem, lazima kuna vitu watakuwa wanaangalia, pia. Sio tu kupata tu tumepata. Mwenda zake amewaacha watoto wawili wachanga, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, wakimtaja mwenda zake kama mwanamke mwenye bidii.